Ai, sasa wenye wananitaki kuniambia Pretty ati aliambiwa aliitwa na Pastor Kiengei mnono na akaambiwa ni muagri. Ni wagapi wenu hapa wananiambiaga niko agri every? Ni wagapi wenu hapa wananiambiaga ti nipake mgongo kwa nini? Nipake mgongo mafuta, sijapaka mgongo mafuta. Ni wagapi wenu wananiambiaga nimeanza kunona, nikode? Eti nimenona sana, nimeanza kunona nona nikonde. Hey, ni wangapi wenu wananiambiaga hivyo? Na mnakuja hapa, body shaming is real in Kenya. Kila mtu ana body shame mwenzake. Wewe ni kinono, wewe sijui hujajipaka mafuta kwa mgongo. Ni wangapi wenu wananiambiaga hivyo hapa saa hii? Alafu ni wangapi wenu, hey, mpaka niliona mtu demu mwingine amechukua picha yangu akaniweka kwa wall yake, akasema kione kama hakina makeup fenye kinakaa kama kidudu. Yani mi mpaka nimeitwa vidudu, nimeitwa hey. Na mnaniambia hapa Pritty, yes, Pastor Kiengei hakufanya vizuri, lakini ameomba msamaha. Mnataka nidu eh? Ah, ameomba msamaha. Sasa mtu akiomba msamaha, si anasamehewa tu, anasamehewa tu. Sasa nyinyi mtakaa hapa mkisema fenye Pretty amefanyiwa na all those kind of things. Wakienda huko kuongea na Kiengei wasikizane, sisi hatutakuwa eh? Ah, saa hii akaitiwa 20 thao ama itiwe 30 thao hapa, ama waongee, ama apelekwe dina ama lunch ama alikwe church na nini nini nini. Wewe utakuwepo? Wewe utakuja hapo useme perelele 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 ameitwa. Yeah, we are fighting for women, we are fighting for women. Which women are you fighting for? Which women are you fighting for? Kama huku nifaitia, kama huku faitia nyamu akiambiwa ati matako yake inasag. Kama huku fight nani anaitwa nani yule friend yake akothe huyo ati ni mnono sana yani. We ha. Anyways, it is what it is, but it is what it is. Kuwa na thick skin if you don't wanna be cast in the social media, ama hutaki kuambiwa uko mnono, ama hutaki kwanza ukiambiwa uko mnono. Kama mimi nikiambiwa niko mnono fenye watu wananiambia siku hizi nimenona. Yes, nimenona, najua nimeongezea. Nimeongezea almost like 50 pounds. Yes, nimeongezea 50 pounds. Unaniambia niko kinono. Unataka nifanye nini? Nijikule, nikule hizi nyama zangu. Ukiniambia niko kinono, naingia gym, napiga gym ama nafanya something, naenda huko kufanyiwa tummy tuck ndio nikonde. Otherwise, kama unasikia vibaya, kuwa na thick skin. Ka you have to have thick skin. Kama ni mtu wa social media, ukuwe na thick skin. Simu ingia huku nini, simu ingia huku TikTok mkute nani nyako fenye anatukanaga Stifu Simple Boy huko, anawatukana na watukana. Si muende muone Diana Ross fenye anatukana watu mpaka atu wamekaa sijui kama makaa sijui whatever the case is. Hii mwingine ni huyu bebe shaka anaita kwa bebe shaka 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 sijui anaitwa nani, anaita kwa mpaka meno pengo na vitu kama hizo. Kama huna thick skin, naenda kwa mwiti hata kutukana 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 kutukana. Mbona hamchukulii hawa watu wengine hivi, wa wakitutusi sisi ama wakinitusi ama wakitusi mtu mwingine? Lakini kwa sababu ni mudhee Kiengei, bishop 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 bishop, hey, bishop dale meaga hey. Anyways, it is what it is, but anyways, kama huna thick skin my dear, utatukanwa sana. Pia sisi tumetukanwa sana, lakini tunakaa hivi. Kama mimi ningetukanwa, kama tuseme for example our vice president anitukana, hiyo itakuwa big deal kwa sababu ni vice president, ni nini na nini na nini, nitaenda crazy. But anyways, it is what it is. Ameomba msamaha. Pengine amemsamehea. You don't even know kama wamesameheana ama wamepigania simu ama whatever the case is. Hujui. Mimi nani ananipigia simu? Ni nani nimeona nikitukanwa mahali akashia hiyo video? Stop kasi su. Stop doing this su. Wacha kumwambia mgongo yake iko wapi. Wewe na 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 nani? Ah! Inako. Tuta dutu. Fuck that shit, man.
kama una thick skin basi usikuje kwa social media kwa sababu kwa social media utatukano utaambiwa mpaka mambo makubwa makubwa hata hujaiona hujaisikia ni kama yenye Mungu alituambia hatujaisikia hatujaiona hatujai nini whatever the case is. Yeah, utatukano my dear hata na ujue ametukano sana na watu wengi about kunona ametukano na watu wengi kama unasikia vibaya ukiambiwa umenona nenda gym ingia gym ufanye ni usikuje hapa kuniletea ati mimi nikinona mimi najijua nikinona nimeongezea powder na so yeah anyways alafu Steve ni watu wengi sana wametukana Steve ameitwa mpaka homo sapiens zinakuwa na shingo hivi imetokelezea ameitwa mpaka monkey hapa tukiona monkey homo sapiens yani wametukana walikuwa natukana sana yani hawa watu wametukana lakini kwa sababu sasa ametukana na bisofu ndio mambo inachemka but anyway aliomba msamaha na kila mtu akiomba msamaha hata wewe ukikosea ukiombea msamaha unasamehea tu ama unakosa kusamehea as long as ameomba msamaha. Si hata huyo Pretty alisema ati Steve simple boy anaka kama maiti. Hata ukimwangalia sio kama mtu. Ni maiti. Ndio hii hapa nawaonyesha. Ai, sasa maiti na unono si hata wewe kuitwa mnono badala ya kuitwa maiti. Fuck that shit man. Msinilete hata msinitaki hiyo nini ya kutukana tena. Eh, yeah, mimi utukano niko tu hapa na survive. Ai! Ha! So long.